kwani umejipaka nini? Na nao pia umejipaka huko chini. Mamene na nene, watoto wa mjini, wampiga bikini, wakiwika nonene. Ebu smama kwanza nkagwezo vitu, nikio nazmesmama lazima ndakutibu. Nazmesmama lakini nkuze swali, umeva chupinga pijo hapo ndani? Haikosi we ni bestia ya suga shambi, haga origi ama ile aganji. Niko ke, niko maji, niko maji, niko ke.